wote. Kevin angalia huko. Usiwashikilie hao watu, usiwashikilie wachane na wao. Haya. Wewe simama hapa, tunasimama na wewe hapa. Nitajipenda. Usiongeleshwe. Waje tu waje mpaka hapa, waje mpaka hapa. Waje mpaka hapa. Kasema kwenye mezi chara. Aha. Pole pole tu, pole pole tu. Wewe ukiongea, ukiongea. Wote waje, wote waje. Aha. Pole pole. Songa hapa, songa hapa. Tutatumia tu nafasi venye ilivyo haki. Ehe. Songa tu hapa, songa hapa. Niamini mimi siwezi kuangusha hapo. Haya. Unajua sijui kama wanaangalia mbele ama nyuma. Sasa tuassume tu. Unajua nafahamu, wanafahamu angalie mbele. Sasa kama umeangalia nyuma, angalia mbele. Usiongee nyinyi watu. A good girl. Wait, what? Haya, haya, haya. Haya, sasa. Wait, hebu songa hivi. Sawa. Now, haya, Kevin. Geuka. Tulia hapo kwanza. Songa, songa. Wacha tu wasimame hapo. Kuja. Unajua mtu wako? Hii kiti naomba. Kuja hivi. Hii pia itoke hapa tuto. Tafuta nafasi huku. Haya. Unajua rais alisema tusitumie statement ya mambo ni matatu. Hapa mambo ni mawili. Mambo ni mawili? Yule utakayefungua. Wacha na hiki. Simama hapa. Yule utakayefungua. Ndio tunasema ni nyambura. Ala. Yule hakuna elimination, yule utakayefungua. Ndio nyambura. Ama unataka tumie method gani? Ala. Musimuseme. Elimination. Tuna eliminate wangapi? Naweza kuambia. Sema wangapi kwanza? Ngoja. Tuna eliminate wangapi? Oh, yule ambaye unaona siye, hakuna kugusa. Usiguse. Wewe niambie tu huyu tutoe. Huyu toa. Leso imeandikwa tumpe sifa na utukufu Mungu. Amina. Mungu azidi kupewa sifa na utukufu. Ondoka hapa. Nenda. Asante sana. Tutoe nani mwingine? Wewe, nani anaongea hapa? Huyu. Tutoe huyu. Huyu. Tutoe huyu. Toa. Goja. Hapa ni ile. Goja. Hapa. Goja. Ulikuwa umesema utanipatia ngapi kama ni? Fanya hivi. Goja. Tutoe huyu. Mfungue mwenyewe. Nataka mfungue mwenyewe. Amesema tutoe nani? Tutoe huyu. Mfungue. Msiogope. Toa. Amesema tumie elimination? Elimination method. Tutoe huyu. Mfungue. Ngoja kwanza tusome leso imeandikwa nini. Haya, mfungue. Ngoja. Mfungue ama ni mtoe. Tunafungua. Sumasema siyo yeye. Anafungua nyambura. Anakataa. Plasma kashike. Haya, simama pale. Ni mchune. Unataka kumchuna. Unataka kumchuna. Toa huyo. Wewe nenda na ustoe leso yako, nenda.
Asigonge zake. Ah, wachana na yeye. Ah, simama hapo. Hapa. Hebu soma maandishi. Zawadi burudisha moyo. Tu. Haya, toa mwingine eh? Huyo. Huyo tutoe? Toa. Simukubali tuchukue faini hapa leo. Mukubali. Huyo tutoe? Toa. Huyo. Eh. Huyo tutoe? Toa. Tutoe? Toa. Zawadi huburudisha? Na. Jamani. Huyo hata amekaa mbele nyuma. Ah. Haya. Sista ilo anamwambia wewe. Wewe. Haya, toa mwingine. Haya, wabaki wawili. Ah, tulia. Tunatumia elimination? Wacha nichague sasa. Eh? Wacha nichague. Huyu akuje hapa ndio uchague. Wewe tulitoa. Tulitoa? Eh. Ya siungi ya taribu. Haya, simama hapo. Chagua hapa. Simama hapa. Chagua. Tunatoa yule ambaye siye. Yule ambaye siye. Tunatoa. Eh. Tubaki na yule. Wewe huyo asiende huyo aile so hapa asiende. Ameenda. Wacha. Kapisa. Abego shida. Songa pale, songea pale. Keep distance, songa pale. Hakuna kugusa. Tutoa songeni hivi tafadhali. Hakuna kugusa, simama hapa. Mtu wako ni wako, simama hapo. Hakuna kugusa. Huyo ile ina kinamuuza ni mfupi. Kile kinamuuza ni mfupi. Hii haiti kwa sawa. Size ya mwili sio, lakini size ya mwili height. Lakini height ni mfupi. Hebu geuka huko. Geuka huko. Geuka huko. Haya. Haya. Kevin, hey. Geuka sasa. Chukua mtu wako. Usimfungue. Nataka uchukue mtu wako umshike hivi, hivi. Usimtoe mpaka akashika mtu wako hivi. Na ukishika ambaye sie, mwingine mtu wake yako hapa. Huyu ni mfupi. Lingao ya jamii ni mfupi. Wewe urefu na ufupi ni ya Mwenyezi Mungu. Tupigie makofi. Ngoja. Haya. Songa. Beti ile beti. Ah, hapa si beti hapa mimi. Mimi nasikia. Kwanza betting sio mzuri, miss betting. Haya. Mombasa raha. Waje. Tulia. Tumpe Mungu shukrani. Haya, fungua yeye. Fast. Apeni nyumbani. Wow. Songa huko wewe. Mtu aje na mwamba wake. Mimi mwamba wake. Haya, anza from the top DJ. Haya. Tafuteni mwamba wenu. Yeah. Hizi nitawaokotea. Zikiamuka mimi naokota. Zikiamuka mimi naokota.
wanatuchezea sana hawa. Wana pesa ya kuchezea, si ndio? Haya, inaruhusiwa, si ndio? Tupigie Kevin makofi mazuri tafadhali. Haya. Hakuna zingine. Haya, sasa hamna zingine. Zingine ziko kwa mfuko wa Kevin. Haya. Sasa tutaketi hapa hii meza hii. Watoto ni